Nimekubali mambo Robi amesema ya pale kwa Kehancha, tuko na affordable houses. Nikifika pale tutakuja kuanzisha na mpango ya maji vile vile. Na hiyo barabara ameuliza na ile ya Isabenia, yote iko katika mipango yetu. Simungaribishe gavana wetu jameni atusalimie. Wetu mpendwa, mimi kwa niaba ya Wakuria wote, Wajaluo wote, Waluya wote, Wasomali na Wanamigori, tuko na furaha sana kwa matembezi yako hapa. Hao watu unawaona ni watu wako kabisa. Hapa Migori hao ndio wa kwanza. Alafu kule kwetu nataka kukueleza rais, watu wa Migori County ni waaminifu sana. Hao walikuwa na kuamini mbeleni, wanakuamini sasa na watakuamini kesho. Wale wa baba wako waaminifu sana, hata hapa kuna watu wa baba. Na vile uko na urafiki na baba, hata wale watakuamini na wa hapa watakuamini. Kwa hivyo sisi zote hapa Migori tutakuwa wako wote. Simekubali tu support rais. Sawa sawa. Mheshimiwa rais, na kushukuru kwa hizo mradi zote umetaja. Mimi kama kiongozi wa eneo hii ya ugatuzi, hii shamba tumepeana, hiyo shamba ya masoko zote tunapeana, ya hospitali tunapeana, na tutaajiri wafanyikazi ili tupate maendeleo kutoka juu hapa katikati tuipate na mashinani ijengeke pia. Hiyo mambo umetaja ya kilimo ni kitu inatugusa sana sisi Wakuria wa hapa na wale Wanyatike na kule kwingine. Kwa hivyo sisi tumewelcome sana hiyo proposal utatusupport. Kitu ningesema ya mwisho kabisa, Mheshimiwa rais, naona umetaja Kihancha. Kihancha ni municipality. Hapa tunapanga, hata sisi tunapanga siku ingine, labda kesho ama kesho kutwa iwe municipality. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa hii mradi ya maji, kwa sababu mahitaji ya municipality ni maji mzuri. Tunakushukuru sana kwa hospitali mzuri, kwa sababu mahitaji ya municipality ni hospitali mzuri. Na hizi barabara ambazo umetuahidi zote, tunawapangia hao wetu watu wetu wa hapa. Vile umesema utarudi hapa, hapa tuko na ukoo tofauti tofauti. Hata kule ngambo ingine kuna Wantimaru, Wabatimbaru, na tuko na Wakira hapa, na tuko na Wagumbe kule, na wote wanaomba uwatembelee, kwa sababu wengine walikuwa kuniambia hapa ni kukumbushe kwamba hawataki kusema ukerimu abe, au wamesema hivyo utembee kila sehemu kila siku na ukae na hao wote wanakupenda. Nikimalizia Mheshimiwa rais, niko na ndugu yangu Kangata wa barua. Unajua Kangata tulikuwa naye senator na yeye alikuwa whip wangu. Sasa hata yeye ukimruhusu aseme moja, na viongozi hapa wengine wako wako, kuna Edi na kuna Fatuma Full Network. Sasa ni gavana wetu wa kule Murang'a. Unajua nyinyi Murang'a iko pande gani? Pande hii ama pande hii? Haya, mkaribishe gavana wetu.